tunasema ninki sehdo siis bas. Kwa hivyo sisi hatujalala na hii barabara na hii barabara itatuletea nini faida. Hii barabara tutaki ikue ngombe ya udume, tunataka ngombe ya kike ituletee faida, si ndio? Sagal ke ol daro raha sol baha ino suba hasro dilago saha Sagal ke ol daro raha sol baha ino suba haro dilago. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza ningependa kuwakaribisha wageni wetu wa heshima, chairman wa Kenha, chairman wa NLC, karibuni sana. CEO wa NLC na CEO wa Lapset. Chairman wa Lapset ni kama baba yangu. Ni mtu ambaye tumejuana kwa muda mrefu, na ni mtu ambaye anatujali sana sisi. Kwa hivyo hakusikia vizuri, alikuwa mgonjwa na ameomba msamaha ya kwamba kuweza kuja leo. Kwa ajili iko vitu zingine lazima tuweke sawa. Sawa? Tusija tukaharibu mpangilio ambayo tumefanyiwa na mtukufu rais. Rais Uhuru Kenyatta. Kwanza ningependa wageni wafahamu ya kwamba hapa watu wa Ijara wamekuwa watu ambao wanapenda serikali yao kabla hata independence. Wakati watu wa Garissa kwenda juu walikuwa wanasema wanataka kuwa northeastern, wanataka kuwa Somalia, sisi ndio tulikataa. Na sisi hapa watu wa Ijara kutoka Bodhai mpaka huko juu Hulugo tulisema sisi ni wa Kenya na tutakaa wa Kenya. Na kwa ajili ya hiyo we suffered. Tuliumia. Sultan wetu aliuawa kwa ajili ya hiyo. Kwa ajili alisema hakuna manufaa yote inatoka Somalia except jua. Ni jua tu. Otherwise hakuna faida kwetu sisi. Faida yetu ni hapa Kenya na imekuwa hivyo tangu wakati huo. Tumesafa mambo ya shifter na sasa we are also suffering on issue of Al-Shabaab. Na kitu ambaye imetufanya sisi tuwaombe mkuje hapa kwanza ni hilo jambo. Ya kwamba kama watu wa Ijara, na hata nitawaambia kama watu wa Ijara wao wenyewe, mimi si mwana siasa lakini tangu 2002 hao walikuwa wamepigia rais Kenyatta. Wao walikuwa na yeye tangu 2002, hata kama walipoteza na yeye paka amepata, si ndio? Kwa hivyo hawa sio watu wa kuharibu. Hiyo nataka kuhakikishia. Ile kitu tu tunataka na tunaomba tu fairness. Na mimi nataka sasa wewe utranslate. Mujue kama watu wangu, ndugu zangu, ya kwamba ardhi ya hapa na ardhi ya Lamu value sio same. Kwa hivyo ile kitu sisi tunaomba kama kuna compensation iwe fair. Iwe ni fair. Hatutaki kitu zaidi. Hatutaki tuseme ati sisi ni kama upande mwingine, ardhi yetu kidogo labda ni tofauti, si ndio? Tumekubaliana hiyo? Ndio. Tumekubaliana. Mimi sisikii hao wakisema. Ndio. Sasa kitu kingine, mimi najua wengine hawajafurahia lakini ndio, na tunawaomba msiangalie nyumba peke yake, ardhi lazima pia iangaliwe. Na kitu kingine ambacho tunataka kuwaomba, hii barabara msipeleke mbali sana kutoka kwetu. Sisi kama watu wa Ijara tunataka kuchunga hii barabara, tuiangalie. Si mnajua barabara vile zinafanywa. So if you put it away from the town, who will look after it? 10 kilometers away from the town. Nani ataangalia? Watu hawa Al-Shabaab watakuja kuweka IED. Kwa sisi, we want to own this land.
we want to own this, sorry, this road, because it will bring a benefit to us. Ikiwa leo there is a section of this road ambaye it is insecure, we will not attract, hatutaweza kuwaleta, kuattract watu kutoka Ethiopia na South Sudan. Watasema hii project is not viable. So muafikirie hiyo tafadhalini. Na tunawaomba musiweke mbali ili sisi as owners, as locals here, we will take ownership and own that road and look after it, especially when it has not yet been tarmacked. Na sisi kama watu wa Ijara, tuna pledge kwenyu ya kwamba to make sure this project is successful, especially in our area. Kwa hivyo sisi tunawashukuru sana kwenyu kuja hapa, kukaa na sisi na kujumuika na sisi na kutusikiza. Tuwapigia makofi wageni wetu. Na sasa kumalizia, no, utani correct kama nimekosea. Tunasema ninki sehedo siis bas. Kwa hivyo sisi hatuja lala na hii barabara, na hii barabara itatuletea nini faida? Hii barabara tutaki ikue ng'ombe ya udume, tunataka ng'ombe ya kike itulete faida, si ndio?